simu. Naona uko sawa, mimi nimechoka. Naona uko sawa kabisa. Jaribu. Uko sawa. Oh, high five. Uko sawa, shosho kabisa. Mimi naitwa Carol Nduta. Na kwetu ni hapa Kabura. Nafanya kazi ya mazoezi na biashara. Ili nione pesa ya kujisaidia. Biashara unafanya gani? Mimi nauzaga sukuma. Au uko na kibanda pale unauzia watu sukuma? Unawekea chini tu. Unawekea chini? Mm. Okay. Mm. Sasa nataka tuongee kuhusu kazi yako ya kukimbia. Mm. Ulianza lini? Na nini ilikufanya ukaanza kukimbia, kuexercise, because si kila mtu anafanya? Mm. Anafanya hivi, si ndio? Mm. Yeah. Mimi niona nianza kukimbia nikiwa na katoto ka mtoto wangu. Nilikuwa nampeleka bio ya wanyike, yani wanyike Kikuyu. Kutoka hapo nianza kukimbia na yeye tunazunguka, nikakuwa nikimbia Kikuyu kwa kategoria yangu namba moja moja. Kutoka hapo niona ninaweza fanya mazoezi kabisa. 2016 nienda Dubai, nikaingia namba moja. Namba moja? Yeah. Kategoria yangu. Sasa nikaweka bidii nikuona vile mambo inaendelea. Inaendelea mzuri kabisa, kuenda nini mazoezi kila siku, kila siku. Kwa mlima, kwa chini, forest, bongu. Nikaendelea, nikaanza kwenda bio nje. Nikuwa naenda Malaysia. Kutoka hapa nipanga mpango, sasa nitaweza enda, nitafute pesa. Niweke kitu inaone pia ya kuenda. Nani anakusaidia kuenda? Because umesema umeenda Dubai, ukaenda Malaysia na pia ukaenda Thailand. Wakati unaenda hizi country huko kushindana na kuparticipate, ni nani wanakusaidia? Hakuna mtu. Naenda na rafiki yangu, tukagugu, tukaregister mabia. Sasa pesa ni kutafuta kidogo kidogo kwa marafiki, kienda tukakuja kurudisha. Kutoka hapo nianza kuweka magurue ili nikirida nianze kuona fea. Kama mwaka hiyo ingine niusa nikaenda Thailand. Na ukienda Thailand ukishinda, kuna ile kitu unapata? Ya, tunapatiwa mamedo na matrofi. Niko na matrofi kwa nyumba. Trofi kama ngapi hivi? Niko na mingi. Mingi sana? Hata vikombe niko naye. Na kuna ile pesa unapatiwa cash prize? Ya, tu, unapati wangu. Okay. Yeah. Nataka turudi pale nyuma, utueleze siku yako ya kwanza kushinda. Ulijihisi aje? Nilikuwa na furaha kwa sababu niona kila mtu alijiona Mkenya. Mimi mwenyewe, hata masista yangu, hakuna mtu alikuwa anajua naenda. Walikuwa nafikiri naenda hii matrial ya kaunti. Hakuna mtu nilikuwa naelezea naenda, naenda, lakini rafiki yangu vile tulinaenda na yeye, tukalipa pesa, tukaenda na yeye. Siku ile nilirudi, walisaga watu wote, hata walikuwa natafuta mimi. Kwa sababu walikuwa naona kama ni mchezo, wengine wanasema ni kuruka. Wakiniona nikifanya mazoezi hapa. Lakini siku ile waliona mimi kwa TV, Kenya Carol. Hata mimi nilikuwa na furaha. Na kuna wale watu ambao wanaona sasa Shosho Carol washazeeka, mbona anajisumbua kukimbia, si ndio? Mbona wewe unakimbia? Mimi nilikuwa napenda kukimbia kutoka kwanza nikiwa mdogo. Mambo ya kwenda miguu mimi napendaga sana, kwa sababu naona mtu akiwa akifanya exercise hakuna ugonjwa, hakuna mashida. Hata saida naenda chini peke yangu nikiwa na saa, hakuna mambo ninafikiria. Kurudi nyumbani. Na mambo na diet pale nyumbani, unajua hapa lazima ukule vizuri ndiweze kupata nguvu ya kukimbia, si ndio? Unajiangaliaje pale nyumbani? Mambo ya diet mimi siangalii sana, kwa sababu saa ingine sina kitu yoyote, lakini kikuona uga na matukuma mimi nakulanga. Okay, nataka tuongee kuhusu zile challenges ambao unapitia saa hizi. Hebu tueleze. Kama siku kama hii kuna shida, kwa sababu saa ingine sina kiatu, nakosa matringuo, kwa sababu kazi hiyo tunafanya siku hizi iko chini, kwa sababu wengine tunauza sukuma,
Sasa watu wako na mahindi, wako na maharagwe, hata tunaenda, hata mtu kupata 100 ni ngumu. Mm-hmm. Yeah. Okay, uko na watoto? Niko na watoto. Wangapi? Nilikuwa na watoto 3, lakini mwingine ule wa mwisho aliwaga. Okay. Yeah, niko na 2 na wako na watoto wao. Ah, hao huitwa Shosho. Yeah. Okay. Yeah. Shosho, nataka utueleze. Mm. Asubuhi unapoamka, siku yako inakuangaje? Kama ni training, unaenda kwa muda mgani ndio sasa uanze kwenda soko kutafuta mboga kuuza? Tueleze tu asubuhi yako unafanya nini? Sasa ile naenda mazoezi. Ninaamka 6. Kwa sababu siku hizi tunaenda kifia. Kwa sababu wengi wao wako kazi kama wale. Sasa mimi na siwezi kwenda kwa forest peke yangu mapema. Lakini 6:30 naanza safari. Nikienda kilomita 25 na maisha naenda nyumbani na kunywa chai. Naenda na limalima, naenda kutafuta mboga. Nitakuja saa 11 kwa soko. Mm-hmm. Yeah. Na mwaka uliopita ulienda pale Tanzania uka compete. Yeah. Ndio. Hebu tueleze ilikuwaje, ulikuwa namba? Mimi sijakufanya hakujua namba ile niwekwa kwa sababu tulikuwa wengi na tulikuwa wageni. Mpango huko tulikuwa tunashindwa ni kujua vile inaendelea. Lakini huko hiyo pia ni safi. Ni nzuri. Hata ikiwa na mlima niona ni nzuri kwa sababu mimi nawasoea kwendaga mlima. Hata saa ingine naenda kutoka hapa mpaka Gongo kwa ile mlima. Mlima hakuna shida na nini. Lakini ilikuwa gumu. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Sawa sawa. Nimesikia kusema mnajipanga tena kurudi Tanzania. Tanzania. Yeah. Unajitayarishaje? Sasa nitaenda 21 kwa sababu hii Disemba nienda 42 mara 4. Na mtu anatakikana mwezi moja aende mbio moja ya full, lakini nilikuwa naenda mingi huko. Sasa ninaona tafadhali niende 21 ili mwili wangu iwe kipiki usuri. Okay. Yeah. Kama Ann hapa. Mm. Bado ni wadogo. Mm. Na Jason pale. Okay. Eh, cameraman wetu. Okay. Lakini tumekataa kukimbia. Kwa nini? Eh? Mm. Tunajifanya mtu anasema kwa na kazi mingi hana masaa. Hebu tueleze mbona? Unaona kama wewe sasa wewe ni Shosho. Yeah. But unakaa vizuri sana. Okay. Tueleze. Tunapaswa kufanya nini? Sasa hata ukiwa kwa kazi masaa ya saa 6 au saa 7 una take time half na hata kaenda bio au mazoezi kidogo kama kilomita 5 unaendelea mpaka ukazoea. Mm. Saidi ulipiki, ukipiki mwili wako ulikuwa wewe utakuwa ukifikiria mambo ya saa 7 itafika saa ngapi. Ikifika naenda. Mm-hmm. Yeah. Okay. Yeah, hata jioni. Jioni kumaliza kazi saa 11 kufaa nguo na kuenda mazoezi. Mm-hmm. Kilomita 5-6 hivyo. Utakuwa ukiendelea mpaka ufikishe hata 20. Okay. Yeah. Hebu tueleze sasa tukimalizia. Mm. Ungependa kusaidiwaje? Mimi nataka usaidizi. Nijisaidia mimi ile maguu ya training. Saidina na mimi nakosa ya kuenda naye. Sababu kuna ile tunaendaka naye kwa barabara, kuna ile tunaendaka naye kwa kiwaja. Hata mgini za sport, mwisi wa kisa. Kuna mbio mtaenda baidati. Huko minataka kuenda huko. Hiyo mbio ya huko, naipeda sana. Nataka unyeshe vile ambavyo una train kidogo tu. Mm. Sindio? Okay. Yes. Mm. Kuma, yeah. Tuende. Chemka chini kidogo. Yo tutaweka. Yo amke. I'm done. Ah, thank you. Ah, asante. Thank you. Nataka ingine. Ah, asta kingine.